Yes, the president now, the motorcade appraisal, Dr. William Ruto, ndiye anaingia Bungoma. Sasa hapa tuko roundabout ya hapo uwanja ndege. The president himself, Dr. William Ruto, getting to Bungoma now. The Lexus, ndio mnyama sasa. The Lexus. Ndio huyu mnyama sasa, Dr. William Ruto himself, the motorcade is here. This is Dr. William Samoei Ruto. Dr. William Samoei Ruto. Karibu. Mimi nimefika area. Leo mimi nimefika Bungoma kwa sababu mnajua tulikubaliana ya kwamba ile sherehe tunatengeneza Nairobi huko Nyayo Stadium ya kitaifa haitafanyika Nairobi leo. Mwaka huu itafanyika Bungoma. Ndio. Wale watu wa Mombasa wakuje. Wale watu wa kutoka huko Moranga wakuje. Wale watu wa kutoka Eldoret wakuje. Wale wa kutoka North Eastern wakuje. Ndio wewe. Huyu mtu ana wewe unataka kuonyesha wananchi wewe kichwa chako mzuri. Tumekubaliana watu wa Bungoma. So Jumamosi Kenya mzima itakuwa hapa Bungoma. Ndio. Na nilitumana wanaume nikawaambia hiyo Bungoma lazima ikae chonjo. Iko safi. Iko safi. Karibu inakuwa chonjo. Hata nikimaliza sherehe sitaondoka mapema. Ndio. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tunataka kujenga Kenya moja. Kenya yenye iko na usawa. Kenya ambayo Wakenya wote watajivunia kwa Wakenya. Hiyo ndugu zangu. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja kuanzia huko Machulo. Unajua mliniambia hii airport hapa imekuwa congested, iko town na imeharibika. Ile ya Machulo ilikuwa imeharibika. Sasa nimejenga ile ya Machulo. Umefikeko huko? Nataka mwende mwangalie. Imebaki kidogo ikuwe kama ile ya Nairobi. Ndio. Sasa nyinyi hamtakuwa mnaenda tena ati Kisumu kupanda ndege. Ati ama mnaenda Eldoret kupanda ndege. Ndege yenu mtakuwa mnapandia hapo Machulo. Ndio. Mko tayari kwenda kupanda ndege Machulo? Kupanda ndege, kupanda ndege mwetu kienda wapi? So ya pili nimeambia Lusaka aongeze shamba kidogo ndio niongeze runway na nijenge terminal ndio ikae chonjo kama ile airport ya Nairobi. Ndio. Pia nimeenda huko kwa sababu tuko na college kule Webuye West. Asante sana. Na nilienda huko kupangana na watu wa huko, nilienda kuangalia, wanasema iko shida kidogo ya hostel ya nini, workshop na nini na nini. Nimewapatia milioni 10 wapanue. Na
na mimi sitoki hapa. Yeah.